Wafanyabiashara kutoka eneo la Githafai Kinamba pamoja na Jafini katika eneo bunge la Kinangop County ya Nyandarua waliandamana ili kuelekea katika ofisi zinazotoa leseni za biashara katika mji wa Jabini. Wanabiashara hawa walikashifu serikali ya Nyandarua kwa kuongeza malipo ya leseni za biashara kwa asilimia juu zaidi. Ann Mokora ana taarifa hiyo kikamilifu. Ni wafanyabiashara kutoka eneo la Githafai Kinamba, eneo la Kinangop County ya Nyandarua, leo hii walifanya maandamano wakitembea zaidi ya kilomita 10 kuelekea upande wa Jabini ya Kinangop katika ofisi za Kanjo, wakiwa na mbandiko huku wakiziimba nyimbo ya kukashifu serikali ya Gavana Kiari ya badilisha kutokana na kuongezeka kwa malipo ya kodi ya biashara na kiasi cha juu sana. Ni photographer na nimeumwa na increase ya licenses. Unaenda kukata license unaambiwa sijui unalipa pesa ya moto. Juzi kulitokea moto hapa Jabini. Yo. Gari ya Nakurudo ilifika after 4 hours. Tunalipa pesa ya moto ya nini? Hatujafurahishwa na the county assembly of Nyandarua. Tutaandamana kesho kutwa mpaka hizi licenses zishuke ama tukose kulipe. Mwaka huu serikali ya Nyandarua imetekeleza kodi kwa wafanyabiashara wa kaunti hii kwa kiasi cha juu zaidi ili kuongeza pesa kwa mfuko wa kaunti hii, jambo ambalo limekataliwa na maeneo bunge yote tano, wakisema kuwa wafanyabiashara hawakupewa nafasi ya kutoa maoni yao. Hata watu ya pikipiki wamenyanyaswa. Tunataka hizo licenses. Gavana atupunguzie. Na mama mboga na mtu wa bodaboda asifinyiliwe. Asifinyiliwe hata kidogo. Punda amechoka. Punda amefanya nini? Hizo maneno ya kuongeza license, sisi kama wakaaji tumekataa kata. Tunakataa kata. Kodi ambazo zinakataliwa na njia kubwa ni moto, usafi na maandishi ya majina ya biashara katika mengine mengi, huko serikali ya Nyandarua ikimulikwa kuona hawajakuwa wakielekeza kodi na njia inayostahili. Public participation katika Nyandarua haijafanyika. MCA walikuwa mazishi pale siku ingine na walisema hii dawa ni bita sana, ni chungu sana, lakini tutaikunywa kwa nguvu. Mtakubali kuikunywa kwa nguvu? Hapana. Kwa hiyo mnajua huyu mtu anaitwa badilisha, yeye ni kama burukenge. Mnajua burukenge hasikii, burukenge lazima umuhonge ndio asikie, kwa sababu ni lazima tumpeleke kotini. Hiyo ni haki yetu ya kikatiba, hiyo ni haki yetu ya kikatiba kukataa kulipa kodi kwa sababu sisi si watumwa. Sasa wamesema ni hadi serikali ya Kiari badilisha kuwasikiza kwa kina ili waweze kusikiza na uwezo wa malipo ambayo wanaweza kulipa, wakisema wakikosa kuwasikiza wataendeleza mgomo wao kutokana na malipo hayo. Umoja wenyu ndiye nguvu yenu. Na mkikosa umoja mtanyanyaswa na mubadilishwe. Ni kweli? Kwa sasa tumewaonyesha ati tumeungana pamoja na tumekataa kufinyiliwa, si ndio hiyo? Kwa hivyo badilisha ambiwe sisi ndiye tulimchagua. Na tulimchagua ili asiweze naye kutufinyilia. Na kwa sasa akikosa kututazama mzuri tutambadilisha. Ndio. Kwa hivyo kitu kama license vile tumeongezewa tumekataa. Na tumesema tutaungana mkono hapa kwa pale na tutaweza kushinda kabisa. Sasa wamesema ni hadi serikali ya Kiari badilisha kuwasikiza kwa kina ili waweze kusikizana uwezo wa malipo ambayo wanayoweza kulipa, huku wakisema ukikosa kuwasikiza taendeleza mgomo wao kutokana na malipo hayo. Ann Mokora, Runinga ya GTN.